Nataka kuwasalimu mara nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Wakati ambapo tunaangalia mafundisho ya msingi ya ujumbe huu ambao Mungu ametuma wakati wa mwisho. Ningetaka tuombe na kisha tusome Biblia zetu. Tutaomba kwanza na kisha tufungue Biblia zetu. Tuombeni. Baba yetu wa mbinguni, uliye mwingi wa rehema, kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Mchana huu tena tunatoa shukrani zetu. Tunahimidi jina lako na kusema wewe ni Mungu unayestahili sifa na ibada kila wakati. Asante Bwana kwa vile ambavyo unatulinda na vile ambavyo Bwana unaangalia maslahi yetu, kutukirimia mahitaji yetu hasa ya kiroho na mahitaji ya maisha haya. Asante Mwenyezi Mungu. Tunapofungua neno lako Bwana ili tuweze kusoma maandiko, ninaomba ulivuvie kwa Roho Mtakatifu na hili neno Bwana liende mbele na kusaidia kila moyo ambao unahitaji msaada saa hii Bwana. Na ukifanya hivyo, sifa na utukufu ni kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Ningetaka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Ufunuo mlango wa saba. Ufunuo mlango wa saba, tuweze kusoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Ufunuo mlango wa saba, tusome mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Maandiko yanasema, baada ya hayo nikaona, huyu ni Yohana akiwa kule katika kisiwa cha Patmo. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akapiga kelele kwa sauti kuu, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi ya bahari, nchi na bahari, akisema, msidhuru nchi wala bahari wala miti hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vyao, juu ya vipaji vya nyuso zao. Bwana abariki neno lake. Ningetaka tuongee juu ya muhuri wa Mungu. Muhuri wa Mungu, tumeona kuna malaika pale alikuwa na muhuri wa Mungu, na akasema vita visimame mpaka watumishi wa Mungu watiwe muhuri wa Mungu kwenye vipaji vya nyuso zao. Ingawa tunajua kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kinaongea kwa mifano, na hiyo ndio sababu tulikuwa tunahitaji huduma ya kinabii wakati wa mwisho ili kuja kutafsiri kitabu cha Ufunuo. Na tunashukuru Mungu kwa sababu kitabu hicho kimefasiriwa tayari. Tukiongea juu ya muhuri wa Mungu, ningetaka ujue kwanza maana ya muhuri ni nini, ili tuweze kuona muhuri wa Mungu ni kitu gani. Kwa sababu kuna watu katika ulimwengu wa makanisa, kuna vitu ambavyo wanashikilia na wanasema ule ndio muhuri wa Mungu. Kuna watu ambao wanasema siku ya Sabato, na hiyo ni kusema Saturday, ambao kwa Kiswahili watu wanasema ni Jumamosi. Ingawa tunajua siku ya kuanza juma ni Sunday, lakini kuna watu ambao wanashikilia siku, na wanatoa hili wazo kutoka Agano la Kale, na wanasema ya kwamba muhuri wa Mungu ni Saturday, ni kuenda katika ibada siku ya saba. Wanasema huo ndio muhuri wa Mungu. Hiyo ni itikadi moja ambayo iko na baadhi ya madhehebu ambao wanaamini mambo ya Sabato. Wanasema hiyo siku ya Sabato ndio muhuri wa Mungu, na hiyo ndio inakufanya wewe ukubalike na Mungu. Na wanasema bila hiyo wewe uko na alama ya mnyama, ama utapata alama ya mnyama kama wewe huendi ibadani katika siku ya Sabato. Kuna watu wengine ambao wanadhani ya kwamba ukiwa mshirika wa kanisa ya kwamba ule ndio muhuri wa Mungu, umekubalika na Mungu kwa sababu wewe ni mshirika wa kanisa. Kuna watu wanaamini hivyo, na hata kuna watu wanaamini ya kwamba jina lako likiwekwa kwenye kitabu cha kanisa saa hiyo hiyo linaandikwa kule mbinguni.
Na maana wanasema ya kwamba Mungu alisema, Yesu alisema kile mtafunga hapa mbinguni Mungu atafunga, na kile mtafungua Mungu atafungua. Kwa hiyo kuna watu wanategemea ya kwamba yeye ni mshirika wa kanisa, dhehebu fulani, ya kwamba sasa yeye ana muhuri wa Mungu. Kuna watu wengine wanafunga shuka katika kichwa chao, wanafunga kilemba, na wanasema ya kwamba hiyo ndiyo ya kuonesha amekubalika na Mungu. Nasema hiyo ndiyo ishara ya kuonesha yeye ni mwenye haki, so anafunga kilemba kwa kichwa. Na mambo mengine mengi ambao watu wanasema ndiyo muhuri wa Mungu. Na mambo haya yote ambao watu wanasema ni muhuri wa Mungu, kama hayo machache ambao nimekwisha kutaja, sio neno la Mungu vile wanasema. Muhuri wa Mungu si siku ya sabato, muhuri wa Mungu si kilemba, muhuri wa Mungu si kwa membo wa kanisa. Hapo hakuna muhuri wa Mungu, na yale mambo mengine yote ambayo watu wanasema. Kwanza, kabla ya kuongea juu ya muhuri wenyewe, ningetaka tuone muhuri unasimamia nini. Kiingereza inasema seal. Muhuri unasimamia nini? Muhuri, ningetaka kusema unasimamia mambo kama matatu. Kitu ambacho kimetua muhuri, jambo la kwanza, muhuri huo unaonesha umilikaji. Yaani mwenye mali hiyo ambayo imetua muhuri ni nani? Hiyo ni maana ya kwanza ya muhuri, inaonesha umilikaji. Na tutasoma andiko hapa na pale hizo dakika chache ambazo tutakuwa nazo ili tukaweze kufunga. Wakati Mungu anakuja anatia mtu muhuri namna hii, inaonesha ya kwamba huyo mtu ni mali ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio sababu ametua muhuri. Kwa hiyo muhuri unaonesha umilikaji. Hebu tusome Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 12 hapo mpaka mstari wa 14. Kitabu cha Waefeso mlango ni wa kwanza mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Ningetaka kutusome hayo hizo aya tatu. Inasema hivi kutoka mstari wa 12: nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Jambo la kwanza ni kuamini Kristo. Nanyi pia katika huyo mumekwisha kulisikia neno la kweli. Unasikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu. Hiyo inaitwa injili, habari njema na injili. Tena mmekwisha kumwamini yeye, mumeamini Kristo na kutua muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Baada ya kuamini Yesu Kristo, kuamini injili, Mungu anakudai. Anakudai kuonesha wewe ni mali yake, na anakudai kwa njia ya kukujaza na Roho Mtakatifu. Na mstari wa 14 nasema ndiye arabuni ya urithi wetu ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Unaona hapo unatua muhuri. Unatua muhuri baada ya kuamini. Na hiyo inamaanisha ya kwamba Yesu Kristo amekudai wewe kama mali yake. Kwa hivyo jambo moja nimesema juu ya maana ya muhuri, nimesema ya kwamba muhuri unaonesha umilikaji. Unaonesha hiyo mali ni mali ya nani. Hiyo ndiyo maana moja ya muhuri. Kutua muhuri ni kuonesha umilikaji. Kuna jambo lingine muhuri unaonesha. Muhuri unaonesha kazi ambayo tayari imemalizika. Kazi ambayo imemalizika. Na hiyo ndiyo sababu kazi hii, kwa sababu imemalizika, inatiwa muhuri. Na hapa sitaweza kunukuu kwa sababu itachukua mlango mzima wa Biblia, kitabu cha Ufunuo, mlango wa 5, mahali ambapo kuna kitabu ambacho kimetua muhuri, kimetua muhuri, mihuri 7, kitabu hicho kimefungwa na kutua muhuri. Na hicho kitabu ni kitabu cha ukombozi, ambacho pale tunaona katika Ufunuo 5, Mwenyezi Mungu alikuwa anataka mmoja atokee ambaye anaweza kudai kile kitabu na afungue mihuri yake ili tuweze kuona mpango wa ukombozi. Tuweze kuona mkombozi ambao Mungu ametekeleza. Kile kitabu ni kitabu cha ukombozi. Na kitabu cha ukombozi ni Biblia. Na Biblia ilikuwa imefungwa na mihuri 7. Ndio maana watu hawakuwa wanaielewa. Na hiyo ndiyo sababu ukisoma Ufunuo 10 mstari wa 7 inasema wakati malaika wa 7 ataanza kupiga baragumu, siri ya Mungu itajulikana kama alivyo wajulisha watumishi wake hao manabii.
Huyu ambaye anaitwa mjumbe wa saba, tulishaona wakati mwingine hapa, ndiye yule mjumbe wa kanisa wa wakati wa mwisho, na ambaye atakuwa ni Elijah nabii wa Malaki 4:5. Wakati wake, mihuri saba hiyo itafunuliwa ili kanisa la Mungu aliye hai waweze kuona siri ya ukombozi. Nilikuwa nataka kusema hivi kwa sababu nimesema maana nyingine ya muhuri ni kazi ambayo ilimalizika. Kazi hii ya ukombozi ilimalizika kabla ya misingi ya ulimwengu, lakini Mungu alihitaji kudhibitisha hivyo katika wakati. Ndio sababu ukisoma, usome kitabu cha Ufunuo 17 na mstari wa 8, na hata usome 13 na mstari wa 8, maandiko yanasema mwana kondoo alichinjwa, na mnajua huyo ndiye mkombozi. Mwana kondoo alichinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu. Hiyo ni katika nia ya yule Mungu ambaye ni roho. Mwana kondoo akachinjwa katika nia ya Mwenyezi Mungu, na wakati alichinjwa na akamwaga damu katika nia ya Mungu, katika mawazo ya Mungu, majina ya wale watakuja kuokolewa yakawekwa kwenye kitabu, na hayo ndiyo yalifungwa na ile mihuri saba. Kwa hivyo ni kazi ambayo ilimalizika kabla ya misingi ya ulimwengu, lakini lazima Mungu akekuja katika dunia hii na katika maisha haya ambayo tunaishi na mwili aweze kudhibitisha kitu ambacho yeye mwenyewe alimaliza kabla ya misingi ya ulimwengu. Akathibitisha mambo hayo, ndio sababu Yesu alikufa, alikuja akafa pale Calvary. Unaona, akafa Calvary, lakini alikuwa amechinjwa katika nia ya Mungu na hayo yakaisha, lakini akaja katika wakati kudhibitisha kile ambacho kilikuwa kimefanyika katika mawazo ya Mungu. Mihuri saba ni kitabu cha ukombozi. Ukombozi huo uliisha kabla ya misingi ya ulimwengu, lakini Mungu anakuja kudhibitisha katika haya majira. Kwa hivyo maana nyingine ya muhuri ni kazi ambayo imemalizika. Na hapo hatungeweza kunukulu kwa sababu ingelazimu tunukulu Ufunuo yote 5. Unaweza kusoma ukiwa na nafasi. Kitabu cha ukombozi kimetiwa na mihuri saba ambayo ilitiwa kabla ya misingi ya ulimwengu, kuonesha wakati huo ndio Mungu alimaliza kazi ya ukombozi, lakini lazima angekuja katika maisha ya mwanadamu aweze kudhibitisha kile alikuwa amefanya kwanza katika nia yake. Na maana nyingine ya muhuri ni kuonesha usalama, ya kwamba hiyo mali ama kile ambacho kimetua muhuri kina usalama, kimelindwa, hakiwezi kuangamia, hakiwezi kupotea, kina usalama, na hiyo ndio sababu kimewekwa alama ya Mungu, muhuri wa Mungu. Tutasoma Ezekieli 9 mstari wa kwanza mpaka wa 6 ili tuweze kuona ya kwamba muhuri unasimamia usalama pia. Unasimamia usalama. Ezekieli mlango wa 9, muone hapa kuna mtu ambaye anatia watu muhuri, na huyu ndiye mtu pia ambaye tumesoma katika kitabu cha Ufunuo 7 tukianza. Mtu huyo huyo ambaye alikuwa atie watumishi wa Mungu muhuri katika nyuso zao, ndiye mtu huyu ambaye tutaona hapa katika Ezekieli 9. Ili uweze kuona muhuri ni usalama, ya kwamba ukiwa chini ya huu muhuri una usalama. Hebu tukasome Ezekieli 9 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tutasoma kwa jina la Yesu Kristo. Inasema hivi: kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, waamuru wale wanaosimamia mji wakaribie, kila mmoja na awe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake. Na tazama, watu sita wakaja wakitokea kwa njia ya lango la juu lielekealo upande wa kaskazini, kila mmoja ana kitu chake cha kufisha, yani kuua, mkononi mwake, na mtu mmoja kati yao amevaa bafta, naye ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya shaba, na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye ulikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba. Akamuita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta mwenye kidau cha wino, hiyo ni kusema rangi, cha mwandishi kiunoni. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama, na hiyo alama ni sawa na muhuri, alama katika vipaji vya nyuso. Si unaona pale Ufunuo saba pia ilikuwa inasema vipaji vya nyuso,
na hiyo si kusema ni hapa lakini ni katika moyo, vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake mkapige jicho lenu lisiachilie wala msione huruma, waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msikaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama, tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba. Nataka uone ni Mungu aliagiza huyu mtu ambaye alikuwa na kidao cha rangi ama cha wino atie muhuri katika watu kule Yerusalemu, na wale wote ambao hawatatua muhuri akaagiza ya kwamba wauawe, iwe ni mtoto ama mzee ama ni mwanamke, wote wauawe. Lakini wale ambao wana hiyo alama ya Mungu ambao ni sawa na muhuri wa Mungu wasiangamizwe hata mmoja. Na hiyo inakuonesha ya kwamba muhuri unasimamia usalama, maana hapa wale ambao waliepuka hiyo hukumu ya Mungu ya kuuawa kwa upanga ni wale ambao walikuwa na muhuri katika nyuso zao. Sasa wale wengine ambao hawakuwa na ule muhuri, agizo likatolewa kuangamiza wote. Na wakati Yesu alikuwa hapa, alitia wanafunzi wake muhuri Roho Mtakatifu. Na baadaye, wakati Yesu ameshaondoka na miaka 40 imeisha, na Wayahudi walikuwa wamekataa neno lake, basi Tito ambaye alikuwa ni jenerali wa majeshi ya Kirumi akaja kuangamiza Wayahudi ambao hawakuwa na muhuri wa Mungu na ambao walikuwa wamempuuza Yesu Kristo. Unaona, kile ambacho kilisaidia wanafunzi wa Yesu Kristo wakati huo ni kwa sababu walikuwa na muhuri wa Mungu. Muhuri unasimamia usalama. Ya kwamba ukiwa na huo muhuri, uko na usalama, maangamizi hayatakujia wewe, umeshaepuka maangamizi na ghadhabu ya Mungu, na uko na usalama kwa sababu ya kuwa na muhuri wa Mungu. Sasa ningetaka tuone muhuri, ingawa nimeshataja ni Roho Mtakatifu, lakini ningetaka muhuri wenyewe tuusome pale katika Waefeso mlango wa 4 na mstari wa 30 tukaweze kusoma mambo ya muhuri. Waefeso ni sura ya 4. Waefeso ni sura ya 4, tutasoma andiko moja lingine alafu tukaweza kufunga. Waefeso nimesema ni mlango wa 4 na mstari wa 30 ili tuweze kuona muhuri wa Mungu ni kitu gani. Kama ni siku ya sabato, kama ni kufunga kilemba, kama ni kuwa mwanachama wa kanisa, tunataka kuona Biblia inasema nini. Kwa maana huwa tunaamini Biblia peke yake. Neno linasema ya kwamba, hebu neno la kila mtu liwe la uongo, lakini neno la Mungu liwe la kweli. Sikia vile maandiko yanasema juu ya muhuri wa Mungu, ambao tumesema ni mambo matatu. Unaonesha umilikaji, huyu ambaye ametua muhuri ni mali ya nani. Unaonesha kazi ambayo ilimalizika. Mungu alitukomboa kabla ya misingi ya ulimwengu, wakati mwanakondoo alichinjwa katika nia ya Mungu, majina yetu yakawekwa kwenye kitabu. Lakini hayo Mungu alifanya katika nia yake, lazima angekuja katika dunia hii kuyadhibitisha. Na jambo la tatu nikasema muhuri unasimamia usalama. Ya kwamba kitu ambacho kiko chini ya muhuri hakiwezi kuangamizwa. Kutua muhuri kule ndio usalama wa kitu hicho. Kutua muhuri ndio usalama wa muaminio, wa Mkristo akisha kutua muhuri na Mwenyezi Mungu. Efeso 4 na mstari wa 30, baada ya Paulo kuongea mambo kadha pale, anamalizia kusema hivi, mstari wa 30, wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Haikusema siku ya sabato, haikusema kufunga kilemba, imesema ni Roho Mtakatifu ndiye anakutia muhuri mpaka siku ya ukombozi. Siku ya ukombozi inamaanisha wakati mwili wako utagauzwa, ukome kuwa mwili wa mauti, uwe mwili usiokufa. Kwa hivyo muhuri wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Na tuliwaambia wakati mwingine, hakuna Mungu wa tatu, Mungu ni mmoja. Najua watu wanasema kuna Mungu wa tatu, Mungu Baba na Mungu Mwana akiwa mtu kando, na Mungu Roho Mtakatifu akiwa mtu kando. Hakuna Mungu wa tatu, Mungu ni mmoja. Na kimsingi ni kwamba Mungu mwenyewe ni Roho, ni chemichemi ya Roho.
ambaye alikuwa anaishi peke yake na alikuwa na mawazo ndani ambao siku moja angekuwa kitu halisi ambacho kinaweza kuguzwa na Mungu. Huyo ndiye kwanza alifanyika neno, alifanyika neno akaumba kila kitu akiwa katika hali ya neno, na hapo kuwa neno ni kama vile alivyokuwa katika nguzo ya moto wakati alikutana na Musa. Huyo ndiye anaitwa neno. Na mwishowe akaingia katika mwili ambao ulizaliwa na bikira Mariamu, ikawa ni sasa Mungu amekuwa Mungu pamoja nasi, ni Emanueli. Na Mariamu hakuwa mama ya Mungu, alizaa maskani mwili ambao Mungu alikuja akajivika aweze kukomboa, maana bila kumwagwa kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Na kisha wakati Yesu alikuwa hapa akaanza kuahidi Roho Mtakatifu, lakini hakuongea kana kwamba Roho Mtakatifu ni mtu kando naye, maana alisema nitaenda na nitarudi. Na akasema huyu Roho wa kweli dunia haimjui, lakini nyinyi mnamjua, maana sasa hivi yuko pamoja nasi. Kimaanisha Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya Yesu Kristo. Ni Mungu yule ambaye alikuwa katika agano la kale amejivika mwili wa binadamu. Unaona? Na anawaambia hawa wanafunzi wake, huo uzima wa Mungu watakuja kupokea kila mtu sehemu yake. Na hiyo ndio ilifanyika siku ya Pentecost, wakati wanabatizwa na Roho. Ni yule uzima ulikuwa ndani ya Yesu Kristo ukishuka visehemu vyake. Visehemu vya ule uzima vikashuka vikaingia ndani ya kila muaminio ambaye alikuwa katika chumba cha juu. Na ule uzima ni ule ule ulikuwa unaongoza wana wa Israeli. Na ule uzima ni Mungu yule yule asionekana ambaye anadumu milele daima. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo katika umbo la Roho akiingia ndani ya muaminio ambaye ameamini ile sadaka ya mwana kondoo. Huyo ndiye Roho Mtakatifu. Na anaingia si upako tu ambao unakuja juu ya watu kwenye ibada. Upako unaweza kuja watu wamwage kamasi, wacheze katika roho na hawajatiwa muhuri. Muhuri wa Mungu unakuja, unapita mwili, unapita roho yako, unaingia ndani ya moyo ama nafsi, unaingia pale milele daima, na hapo ndipo umetiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Na hiyo kutiwa muhuri inafanyika saa ile unazaliwa mara nyingine. Kuzaliwa mara nyingine ni kujazwa na Roho, si kuamini Biblia tu ama kukiri Yesu Kristo ni Mwokozi wako. Kuzaliwa mara nyingine ni kujazwa na Roho. Na saa ile unajazwa na Roho, umezaliwa ndani ya nafsi yako, na huo ndio muhuri wa Mungu. Umezaliwa mara ya pili, na huo ndio muhuri wa Mungu. Na wewe sasa uko na yale mambo matatu tunasema, uko na usalama, wewe ni mali ya mwana kondoo, na wewe ni kazi ambayo imemalizika, unasubiri tu mwili wako kuweza kugeuzwa. Sasa watu wengi sana katika ulimwengu wa Pentekoste, Wapentekoste wanasema wanajua wako na Roho kwa sababu wananena kwa lugha. Kunena kwa lugha sio ishara ya kujazwa na Roho. Na sasa hii tumesimama hapa kwa sababu Mungu amerejesha neno lake ambalo mitume walikuwa nalo. Sasa huwezi kuja na kunena kwa lugha useme uko na Roho. Hiyo inawekwa kando kabisa na neno la Mungu. Kujazwa na Roho ishara yake ya mwanzo sio kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu ni sehemu ya nguzo ya moto ambayo iliongoza Israeli na ambayo ilijivika mwili wa Yesu Kristo. Nguzo ya moto ilimwambia Musa, mimi niko, nimekutuma. Na nguzo ya moto ikiwa ndani ya Yesu Kristo iliambia Wayahudi kabla Ibrahimu kuzaliwa, mimi niko. Na wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, ni kumaanisha mimi niko tena ameingia ndani yako. Ameingia ndani ya kanisa huyu ambaye anaitwa mimi niko. Ndio sababu unasikia maandiko yakisema Yesu Kristo ni jana leo na hata milele. Kwa hivyo Roho Mtakatifu si mtu wa tatu katika utatu, ni uzima wa Kristo ukiingia ndani yako, ni zaidi ya kunena kwa lugha. Akitaka unene kwa lugha unaweza kunena. Unaona? Lakini haina maana yoyote kabisa mtu aseme ana Roho Mtakatifu eti tu kwa sababu ananena kwa lugha. Kunena kwa lugha peke yake na mtu hajapokea sehemu ya nguzo ya moto kama vile wanafunzi walipokea siku ya Pentecost, hakuna kitu anasema hapo. Yuko nje kabisa ya mpango wa Mungu. Unapokea kwanza sehemu ya nguzo ya moto ingia ndani yako. Mungu akitaka kunena kwa lugha ni sawa. Akitaka kudhihirisha karama kwa njia nyingine ama kujidhihirisha ndani yako kwa njia nyingine, hiyo ni kulingana na hekima yake. Si kwa sababu mtu ananena kwa lugha. Kwa hivyo wakati ambapo tunatua muhuri na Mwenyezi Mungu, huwa Roho Mtakatifu
tumepata arabuni ama malipo ya kwanza ya kuonesha mili yetu itageuzwa. Unaona? Na tumeondokea ghadhabu ya Mungu. Tumeondokea ghadhabu ya Mungu kwa sababu unaona mtu ambaye anatua muhuri, ghadhabu ya Mungu haiji juu yake. Maangamizi yanakuja juu ya wale wote ambao hawana hiyo hawana huo muhuri wa Mungu. Tumeondokea ghadhabu ya Mungu. Ni kama vile Nuhu aliweka lami katika ile safina, ile lami ilikuwa ni muhuri mahali ambapo hukumu ya maji haingepenya. Na wakati unatua muhuri na Roho Mtakatifu, hakuna mhukumu inaweza kuingia pale. Wala ulimwengu hauwezi kuingia ndani ya nafsi yako kwa sababu nafsi yako imezingirwa na iko na usalama. Na hao watu ambao wanatua muhuri wa Roho Mtakatifu ndio Yesu Kristo anakuja kunyakua. Wengine wote ambao hawana muhuri wanaenda kuteseka na kulia na kuomboleza na kusaga meno katika dhiki kuu ambayo itakuja baada ya unyakuzi wa kanisa la Mungu aliye hai. Hawa ambao wanatua muhuri na Mungu ndio Mungu anakuja kuwanyakua. Ameshawadai kwa ajili ya ule unyakuo. Ameshawadai wakati ametia huu muhuri, hiyo ni kuonesha amewadai ni baadhi ya wale ambao watanyakuliwa. Na sio tu wale wanaishi wakati wa mwisho. Mungu amekuwa akitia kanisa lake muhuri tangu siku ya Pentecost na kupitia nyakati saba za kanisa na mpaka wakati huu wa mwisho. Watu wote ambao wamepata kuzaliwa mara nyingine wakati wa muhuri na Roho Mtakatifu wote watanyakuliwa. Maana wale ambao walilala ndani ya Kristo waliacha mili yao ya duniani wakaingia mili ya kiroho, watarejea hapa wachukue mili yao ambao waliacha ikiwa imekombolewa, na wale ambao wamesalia mili yao itageuzwa wafanane na wale ambao wamefufuka ili waweze kunyakuliwa pamoja na mawingu wamraki Bwana Yesu Kristo hewani ili waingie katika karamu ya harusi ya mwana kondoo. Wakati ambapo dunia inapitia dhiki kuu hapa miaka 3.5 kabla ya utawala wa miaka 1000 wa Kristo kuanza. Mnaona umuhimu wa muhuri wa Mungu. Ni huo utakusaidia kuepuka dhiki kuu na kuepuka adhabu ya Mungu. Tunahitaji kutua muhuri. Yeyote ambaye anadhamiria ama ana shauku ya kwenda katika unyakuo lazima awe na muhuri wa Mungu. Hakuna mtu anaweza kufaulu bila muhuri wa Mungu. Na kama kawaida huwa tunasema, neno hili likikuchoma katika moyo, likikushawishi katika moyo, hakuna lingine, ninakuambia tu vile Petro aliambia wanafunzi ama Wayahudi siku ya Pentecost, ni kutubu dhambi zako na ubatizwe ndani ya maji kwa jina la Bwana Yesu Kristo, si katika miungu mitatu na si vio vya jina, katika jina la Bwana Yesu Kristo, maana ndilo jina la Mungu la ukombozi, ili sasa upate ondoleo la dhambi zako na ujazwe na Roho Mtakatifu ambaye ni muhuri wa Mungu, ili uweze kuwa na usalama na ujiandae kwa ajili ya kunyakuliwa. Na huwa tunasema iwapo ungetaka labda kuwasiliana nasi hapo katika channel yetu, hapo ambapo unatutazamia, unaweza kubonyeza hapo drop down na uweze kuona ya kwamba tumeweka namba za simu kwa ajili ya mawasiliano. Hata kama uko mbali, tutakuelekeza mahali ambapo kuna watumishi wa Mungu, kuna ushirika, kuna mahali ambapo unaweza kusaidika. Lakini kumbuka tuko mwishoni mwa dahari. Mungu anamaliza kazi yake miongoni mwa watu wa mataifa ili ageuke akaokoe masalio ya wana wa Israeli. Kwa hivyo wakati ambapo unasikiza neno la Mungu, usifanye moyo wako uwe mgumu. Kisikia sauti ya Mungu inakuita, ni heri ukachukue hiyo hatua. Tubu dhambi zako, batizwe kwa jina Yesu Kristo, uondolee dhambi zako, upate Roho Mtakatifu ambaye ndiye muhuri wa Mungu, ujiandae kwa ajili ya kunyakuliwa. Na tukaombe. Ni asante Baba yetu wa mbinguni kwa sababu ya neno lako ambalo linatufundisha, na tunajua muhuri wa Mungu, Roho Mtakatifu ni uhai wako, na huo ndio usalama wa muaminio. Ninaombea kila mteule wako Bwana, umsaidie kwanza aitwe na huu ujumbe kutoka kwa giza na mauti ya kiroho, aweze kukuamini na kukufuata, na kila mmoja ambaye Bwana umekusudia anyakuliwe, uweze kumtia Roho Mtakatifu ndani ya maisha yake, uweze kumtia muhuri wa Mungu ndani ya maisha yake, kwa sababu huo ndio usalama. Hatuwezi kutegemea wanachama wa kanisa ama itikadi yoyote ama kanuni yoyote ama sheria ambayo imebudiwa na kanisa. Tunategemea tu hili jambo umesema ndio muhuri wa Mungu. Msaidie mteule wako Bwana, asikie sauti yako,
afuate neno lako, ambatane neno lako ili makusudi uweze kumtia muhuri huu, ajiandae Bwana kwa ajili ya kunyakuliwa. Maana tunajua njia muhuri huu Bwana ni ghadhabu ya Mungu na maafa na maangamizi. Ila ninaombea kila mtoto wako Bwana, umsaidie tu muhuri aweze kuwa salama. Tunaishi mwishoni mwa dahari Bwana, na unazidi kuita watoto wako. Mungu wetu wewe ni mkamilifu, na hata njia zako ni kamilifu. Saidia watoto wako Bwana, tazama hayo mahitaji walionayo hata ambayo yanahusu maisha haya, na uweze kuwakirimia. Ni asante Baba, tuko na watoto miongoni mwetu kanisani ambao hawajajua hili jambo ni nini. Ninaomba uweze kufungua mioyo yao ili waweze kupata ufahamu wa kiroho, waweze kupata ufunuo wa Yesu Kristo, waweze kuokolewa, waweze kuwa na Roho Mtakatifu muhuri wa Mungu, wajiandae kwa ajili ya unyakuo. Tunaomba tukiamini kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Shukrani sana kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tutaonana wakati ujao, na tuzidi kusikiza neno la Mungu, kwa sababu wokovu ama imani inatokana na kusikia neno. Na amani ya Bwana iwe na kila mmoja wenu. Amen.